Daktari wa macho kufika kuniangalia, kuni-examine, aliniambia kuna macho mengine tena. Hii bali imefika nimekuwa ni serious, hakuna cha macho tena. Huyu karao mwenye kunifanya hivi, yeye mwenye angefanywa hivi na mwenzake angesikiaje? Angesikiaje? Kwa majina naitwa Maina Mike. Mimi ni mkaaji hapa Isichi. Nimekaa Isichi miaka yangu yote, nimesomea hapa nini. Na hadi shughuli yote ya job mimi hufanyiaga hapa hivi. Macho nilipoteza ilikuwa ni Sunday usiku saa 1 ikielekea kabla curfew hajafika. Sasa mimi nilikuwa nikibeba customer wangu mmoja nafaa nimtoe 10th Street nimpeleke section 1 alafu nimrudishe 10th Street tena. Mimi nikianza safari hata sijaenda mbali nikafika 8th Street, hapo ndio nilipatana na makarao. Time ilikuwa saa 1 bado 10. Sasa mimi bado nina confidence juu kafe bado hajafika. Hapo ndio nilipatana na makarao kama 8 hivi ama 10. Hao makarao tayari walikuwa shakubali mambo yangu, wewe unaweza pita. Time bado iko. Wewe pita lakini usipige shughuli nyingine. Nikamwambia tu ni sawa. Acha nipeleke huko customer wa mwisho na mimi nikiendaga. Kumbe hapo kuna karao tu amekula tu machungu. Alitokea from nowhere na mbao. Akanipiga straight forehead ya macho. Hapo nikastama kidogo nikastaga kidogo juu yenyewe nimechanganikiwa. Huyu jamaa amenigongea nini? Nikasonga mbele. Nikamuuliza afande, umenigongea nini? Hapana. Enda hospitali, ukishatoka hospitali utakuja tuongee. Sasa hiyo kichwa inauma, sielewi ni nini imeendelea. Shock. Ni kama nimepigwa na shock. Sielewi ni nini inaendelea. Kuangalia kwa bike hivi naona ala badala ya damu itoke tena ni maji. Nikashindwa hii maji tena imetoka wapi? Kumbe ni macho. Nikangangana na boda mpaka 4th. Na customer wangu mpaka 4th. Kufika 4th nililemewa, nikaona giza. Hao majamaa wanauza pale kwenye petrol station wananijua, wakanichukulia bike wakaniwekea kando. Na customer kangangana na mimi vile naweza pelekwa hospitali, akanibeba na mgongo. Anatafuta tu mahali naweza pata first aid. Ile tukiwa harakati ya kuenda ndio nilipatana na afisa mmoja wa Isilia Airbase na gari yake ndio alinibeba. Kunibeba akanipeleka MSF. Nikafanywa first aid. Kufanywa first aid wale madaktari pale na manasi wakaona hiyo kitu ni serious. Lazima ningepelekwa Mama Lucy ama mahali ingine. Saa hiyo hakungoja ambulance straight mpaka Mama Lucy. Sasa pale Mama Lucy juu nimepelekwa usiku, ikakuwa lazima ningoje mpaka asubuhi ndio daktari wa macho akashafika. Daktari wa macho kufika kuniangalia, kuni-examine, aliniambia kuna macho mengine tena. Hii bali imefika nimekuwa ni serious, hakuna cha macho tena. Nabaki unakubaliana na hiyo maneno? Anambia kuna maneno mengine. Kuna otherwise. Macho ilifanya operation mara hiyo na macho ikatolewa. After kulazwa hosi nilikuja kitu kama saa 10 hivi. Immediately nilienda kuripoti. Kuripoti pale ndio walinizungusha kwa sababu wanasikia mimi na accuse mtu wao. Ikakuwa tena ni ngumu kabla nipate UB number. Lakini last minute nilipata wameniandikia UB number yangu na wakachukua hiyo shughuli nikaanza kuendelea. Sasa swali yangu mimi naulizaje? Mimi mwenyewe nitakuwa nikijilisha vipi? Nitakuwa nikilisha familia yangu vipi? Nina mama na watu wawili. Aje wataweza kuishi vipi? Na walikuwa na expect baba yao ndio anatoka nje anaenda na hustle na anakamla chakula. Sasa yeye mwenyewe anataka kupewa. Sasa mimi mpaka tena lazima nipige bakuli. Na nilikuwa ni kitu sijazoea. Mimi mwenyewe najitafutia daily bread yangu. Daktari mwenyewe ameniambia lazima upatie kitu mwezi kadhaa. Ndio sasa ianze kurudi at least normal kiasi. Sasa hizo miezi kadhaa mimi nitakuwa nakula wapi sister? Nitakuwa nakula wapi? Na kulingana na hiyo miaka niko nayo sijafika hiyo kiwango kwa kuambiwa fanya hivi.
fanya hivi. Sijazeeka bado, mimi ni young bado. Hebu niambie hiyo life nyingine inabaki sasa nitakuwa naendelesha hivyo sasa. Macho moja. Unaambiwa kufanya hivi, fanya hivi. Hauna nguvu, hauna sehemu yote. Kwa afadhali ningeshikwa nipelekwe cell, nipelekwe mpaka wapi? Ningekuwa nishati. Nipelekwe nifungwe sawa. Kuliko nifanya kitu kaa hii. Sasa ndio ningeuliza hata swali hata moja. Huyu karao mwenye kunifanya hivi, yeye mwenye angefanywa hivi na mwenzake angesikiaje? Angesikiaje? Ikuwa hakuwa kazi, alikuwa tu sherehe yake, lakini amempata mtu tu amemfanya hivi. Angefeel aje? Yeye mwenye angesikiaje? Noma, mimi mwenye nasikia uchungu, yeye mwenye ajivalishe kiatu yangu. Asikie. Ingekuwa ni mimi ningemfanya hivyo, angependa mimi nifanywe nini? Ama angependa nini? Mimi nataka rights bana. Mimi nilikuwa nasikia kitambo rights and justice. Sikuwa naona itakuja kufika kiwango yangu. Sasa mimi mwenyewe nalilia hizo rights na justice pande yangu. Hii nayo imekuwa ni too much. Hii nayo imekuwa ni too much. Kama vile nimetembelea Mama Lucy juzi, naona bado watu bado wanapigwa bado viboko. Yaani bado watu wanaadhibiwa bado. Corona haijawafikia, lakini sasa ile kitu imewafikia, imefikiwa sasa na uchungu mwingine tena kali zaidi hata ugonjwa. Ile uchungu imewafikia ndio kali. Sasa unavunja mtu mkono, unavunja mtu mguu, una expect akuwa kijitafutia na nini? Una expect saa moja akuwe ndani ya nyumba, akuwa kikula nini? Anakuwa nakula nini ndani ya nyumba? Ungekuwa umeweza kupatia ule mtu chakula ndio umempatia na umemwambia kaa kwa nyumba angekaa. Sasa hujampea chakula, ameingia kwa nyumba aje njaa. Haiwezekani. Haiwezekani. Nikipiga hesabu kuna mtu mwenye hana macho zote mbili na alizaliwa hivyo. Mimi yangu nimekuja kuolewa nikiwa age nimeshagrow. Najipatia nguvu na najipatia confidence. Yaani huko unadhani siku moja itakuja kujipata kwa situation kama hii? Sikuwa naona kitu kama hiyo. As long nilikuwa naona nishazaliwa mzima, naona yenyewe nitakufa mzima. Lakini kumbe kuna vitu utokeaga katikati. Ndio hii sasa ilikuja kanipata. Ni nini inakupea nguvu sasa? Najipatia nguvu, mimi mwenyewe najipatia nguvu, na nashukuru Mungu pia amenipatia nguvu zaidi. Nikipiga hesabu naona kuna mwenye hana mguu mbili, hana mkono mbili pia. The same time hana macho moja na bado anajipatia confidence ya kuishi. Mbona nisiishi kama yeye?